Shirika lisilokuwa la kiserikali la PASEP la wilayani Makete mkoani Njombe ni moja ya shirika linalofanya kazi za miradi inayogusa maisha ya jamii na kuleta tija kubwa ndani ya mkoa kwa ujumla wake. Miongoni mwa mambo ambayo shirika la PASEP limekuwa likiyafanya ni pamoja na masuala ya uhifadhi wa mazingira, upandaji wa miti na ufugaji wa nyuki. Pia shughuli nyingine ni pamoja na utekelezaji wa mradi wa umeme katika maeneo mbalimbali ya vijiji wilayani Makete, kutokomeza maambukizi ya homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya corona, sambamba na kuongeza pato la wakulima kwa kuanzisha vikundi vya wajasiriamali ikiwemo kuweka na kukopa. Kwa majina naitwa Mzuizi Ayubu Mwila. Mimi ni katibu mtendaji katika shirika hilo la PASEP. PASEP kirefu chake ni People's Alliance for Social and Environmental Protection. Tumeona sababu ya kushirikiana na serikali yetu katika kutokomeza janga hili la corona ambalo limekuwa tishio kubwa ndani ya dunia kwa ujumla. Dunia imetaharuki na tumeona nchi zilizoendelea zikiwa zinapata shida, watu wakiangamia, wakipoteza maisha. Sisi tumekuja na mtazamo wa kuiunga mkono serikali kuwahimiza watu waendelee kumtanguliza Mungu, lakini pia waendelee kunawa mikono kwa kadri ya mwongozo wa Shirika la Afya Duniani na hata Wizara ya Afya ya kwetu hapa nchini Tanzania. Na pia tukaona sababu sasa, kwa kuwa wananchi hasa katika kata ya Lupila wako pembezoni kabisa, maeneo ambayo upatikanaji hata wa barakoa ni mgumu, tumeamua kujenga uwezo kuwaainisha kwa kushirikiana na serikali za vijiji mafundi wanaoshona nguo huko wanaotumia vireani, kuwapeleka kujifunza katika Neema Craft. Watu sita, yani mmoja kila kijiji, wameenda kujifunza pale Iringa namna ya ushonaji wa barakoa zilizokubaliwa na TBS, lakini ambazo hata watu wa idara ya afya wamekuja kukagua na kuona hizi sasa zinawafaa, ili baada ya hapo upatikanaji wa barakoa uwepo ndani ya vijiji. Wanafunzi wanatakiwa kuvaa barakoa wanapokwenda mashuleni, shule za misingi, sekondari, vyuo, basi hawa wanaotoka vijiji hivyo waweze kuzipata kutokea huko kwa bei nafuu kabisa. Na tumewapa mtaji hawa walioenda kujifunza mafunzo haya ya kuanzia, kwa maana ya kwamba kila mtu amepewa vitenge ambavyo havichuji, vinaitwa wax original, vyenye cotton na material ya cotton, uzi, plastiki na ufundi. Wamejifunza wiki zima kushona barakoa inayochuja vizuri. Kwa hakika tumefurahishwa sana kwamba mwanzoni kabisa viashiria vya kufanikiwa yale matarajio yetu vinaonekana. Tulikusudia kwamba kila kijiji kiainishe mwanafunzi mmoja wanayemuona ana weledi na pia mwenye uchungu na maendeleo na usalama wa ndugu zake. Katika hili tunampongeza sana mkurugenzi wetu wa wilaya, tulipowasiliana naye kutupa mtaalamu, amekuwa tayari na hakika, na watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji wamekuwa tayari kuhudhuria mafunzo. Kesho na siku zijazo takribani siku nne tutakuwa tunapita kwenye vijiji. Tunakutana na wananchi katika grassroots. Na naamini kwa kuwa hawa wamehamasika kama viongozi tutaenda kufanikiwa. Kwa kulingana na rasilimali fedha tulionayo katika kuwezesha usafiri, kuwezesha kushona hizo barakoa na nini, tumekusudia sasa kuanza na vijiji sita. Tukifanikiwa kukamilisha vijiji sita, ndivyo tutakavyoendelea kuhusiana na wadau ili kuona kama tunaweza kuendelea mbele zaidi kwenda kata zingine na vijiji vingine ndani ya wilaya. Mpango huu mpaka sasa tumeshirikiana na shirika la wahandisi wasiokuwa na mipaka duniani, na hasa tawi la Ujerumani pale Berlin, Engineers Without Borders based in Berlin, Germany. Kabla elimu ilipita tukishirikiana na makanisa na serikali kwa ujumla, lakini respondi yao ilikuwa wanaelewa, lakini upatikanaji kwa mfano wa barakoa ilikuwa tatizo. Na hivyo sisi tukaona tufanye intervention ya kuandaa wataalamu wa kuandaa hizo barakoa within vijiji. Kimsingi jambo la kwanza kama tunavyoelekezwa na Wizara ya Afya ni kunawa. Kwa hakika tunaendelea kuwahimiza wananchi kwamba wakati tunaamini kwamba kuna amani ndipo uharibifu unaweza kutokea. Nchi yetu imetuambia sasa turudi kwenye maisha yetu, corona imepungua, lakini tunatakiwa kuitokomeza corona. Haijasema corona haipo. Na hivyo tunatakiwa kuendelea kuchukua tahadhari, na tunatakiwa kuchukua tahadhari kwa umuhimu mzito zaidi. Na tahadhari yetu ni ndogo sana. Kunawa kwa sabuni, kuvaa barakoa,
sio gharama sana kama kupoteza uhai, kama kuingia kuanza kuhangaika na wagonjwa walio serious.